Babu Owino hako pale hivi. Hako hapa. Na tunaomba kura pamoja. Asante sana. Your Excellency. Asante sana. Haya vijana ria. Vijana ria. Karibu ha. Mama mne. President Tim. Asante sana. Mimi niko tu na kesi moja ya kuripotia rais wetu. Rais ukiangalia hapa kando, hii shamba yenye unaangalia hapa, hii shamba Ruto aliiba. Before uende rais, turudishie hii shamba jamani. Na pili, Your Excellency, mimi nikikuona bado, mimi nataka usiende mahali popote. Sisi, Your Excellency, ukienda na ile kazi ambayo umefanya, jamani, mbele ya Mwenyezi Mungu, umefanya kazi. Hii Nairobi, tumepata boreholes. Hii Nairobi, tumepata mahospitali. Hii Nairobi, tumepata mabarabara. Your Excellency, umetupatia kazi mtaani, vijana wameajiriwa. Your Excellency, usiende, tunakuomba. Baki na sisi, na tufanye kazi pamoja. Asante sana.